Não me saiba. Uliniita? Unazani kana kwamba nimekuwa kiziwi kama wewe, eh? Maziwa yako wapi? Samahani mama. Mama, umenitaje? Nimekusahau. Hata hivyo ni njia moja ya heshima yangu kwako kama mama wa. Naona hata ujasiri siku hizi uko nao, eh? Maziwa. Yako jikoni. Niliachukua ili kuyapasha moto. Siku hizi hivyo ndivyo mzee anavyo. Unamaanisha nini unaposema kwamba mzee ndivyo anapopenda siku hizi? Mimi sahibu. Mzee siku hizi anachanganyia chai yake kwa meza. Amebadilika sana siku hizi. Amebadilika. Wewe hujaona? Nyamaza nenda kaletee maziwa mimi.